waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi ambaye yeye yuko kule Urusi kabisa baada ya kuzunguka baadhi ya mataifa, Oman na wapi, ameenda Urusi ambako ndiko alipo na atazungumza na rais pamoja na viongozi. Lakini alipofika tu Urusi alizungumza na wanahabari, na miongoni mwa kitu ambacho alisisitiza ni kwamba kitu ambacho kimekwamisha yale mazungumzo yao na Marekani, anasema ni matakwa ya Marekani kuwa mengi, kuwa kwa wingi ambayo hayatekelezeki. Matakwa ni mengi, ni kweli ndio kumesababisha mazungumzo ya amani kushindwa huko Islamabad, Pakistan. Kwa hakika Marekani wana madai mengi sana kwa Iran, kutaka wasitengeneze nyuklia, hawataki makombora ballistic, wanataka wakomeshe kuendelea kufadhili zile proxy groups kama Hezbollah, Wahudhi, wale wa Gaza, Hamas na makundi mengine kama hayo ambayo yamekuwa yakipigana kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na Iran katika kusimama kama taifa huru. Kwa hiyo ni madai ambayo kwa Iran wanaona kwamba ni mzigo mzito, kwa sababu ni kama yanaingilia ule uhuru wao katika kwa sababu utakumbuka kwamba Marekani huyu ndiye ambaye amekuwa kiunga mkono pia chini kwa chini kwa kupilia CIA makundi kadhaa katika ulimwengu. Na utakumbuka hata katika siku za karibuni, hasa zile za mwanzoni wakati wa vita hii, alitamka wazi kwamba anawaunga mkono wa Kurdi wa ndani ya Iran wanaopigana dhidi ya Tehran. Baada ya jaribio la maandamano kuonekana kukwama, kuweza kufanya nchi kuvurugika, akasema kwamba sasa tutawaunga mkono kupitia CIA, tutatoa silaha za kutosha kwa Wakurdi walioko ndani ya Iran ili wapigane dhidi ya serikali. Kwa hiyo ni Marekani huyu ambaye anashinikiza Iran asiunge mkono Hezbollah, Hamas na makundi mengine. Marekani huyu ndiye anayeunga mkono Wakurdi walioko ndani ya Iran kupigana dhidi ya Tehran. Baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa baada tu ya Araghchi kuwasili pale Urusi vinaeleza kwamba lipo pendekezo jipya ambalo Iran imeliwasilisha kwa Marekani, ambapo wanataja kuwa tayari kuachana na udhibiti wake kwenye mlango bahari wa Hormuz ikiwa Marekani itaondoa vizuizi vyake kwenye bandari za Irani, lakini haiko tayari kujadili mpango wake wa nyuklia kwenye huo mpango mpya ambao inatajwa kwamba Irani imeuwasilisha Marekani. Na hicho ndicho kinachofanya mgogoro wenyewe kutokuwa na mwelekeo sahihi kwamba unakomea wapi nyuklia, kwa sababu Iran wanasema, na kimsingi sio kosa, ni haki ya msingi ya nchi yoyote ile kurutubisha uran kwa matumizi ya amani, hata kwenye kutengeneza hizo nyuklia, as long as haihusishi kuumiza watu wengine, kwa sababu kuna mataifa zaidi ya 5 ya ulimwengu akiwemo huyo Marekani na hata Israeli mwenyewe wana hizo silaha za nyuklia. Kwa hiyo wanataka Iran asiwe nazo, lakini ni haki ya taifa lolote kama ilivyo wao kuzimiliki, kutengeneza. Kwa hiyo Iran wanajua kwamba ni haki yao kumiliki hiyo uran na kuweza kuirutubisha kwa matumizi yoyote yale, as long as wana comply na zile kanuni na taratibu za shirika linalosimamia masuala ya atomic la Umoja wa Mataifa kwa maana ya IAEA. Marekani wanasema Iran hawezi kuwa na silaha za nyuklia wala makombora ya balistiki. Kwa hiyo ni mvutano ambao unaonekana kutokuwa na mwelekeo, kwa sababu Iran ni kama wako katika mazungumzo haya kimkakati na kwa kutumia akili kubwa sana. Na ndio maana unaona wakati Marekani asisitiza kwamba kama wanataka mazungumzo watapiga simu twende Islamabad, lakini Abbas Araghchi alikuwa Pakistan, mapendekezo yao wamewasilisha kwa serikali ya Pakistan kupitia waziri wa mambo ya nje na mpatanishi, halafu anafanya ziara kanzia China, halafu amekwenda Urusi. Nakumbuka China na Urusi ni mahasimu wa kiuchumi na kijeshi kwa Marekani, lakini pia China na Urusi ni washindani wakubwa wa Marekani katika ushawishi ndani ya Iran yenyewe.
wametawala sekta ya mafuta, sekta ambayo Marekani pia anataka kutawala. Na umezungumza kuhusu mafuta. Bei ya mafuta imepanda baada ya mazungumzo kuendelea kutajwa kwamba yamekwama, ambapo mafuta ya Brent ilipanda hadi dola 107.26 kwa pipa, wakati mafuta yasiyosafishwa ya Marekani yalipanda kwa 1% kwa dola 95.40. Kwa hiyo kila napokwama hali inazidi kuwa tete. Inazidi kuwa tete na ni hilo ndilo ambalo kimsingi hata ukiangalia IMF wanasisitiza na kuonya kwamba kupitia ripoti yao ya karibuni ya World Economic Outlook kwamba ikitokea mgogoro huu ukaendelea kuwa katika hali hii ya sintofahamu na kupelekea mafuta kwenda kwenye dola mpaka 110 kwa pipa, uchumi wa ulimwengu unaweza kudorora na kuyumba kufikia chini ya 2% kwa mwaka 2026, na kama pipa itakwenda bei kufikia mpaka dola 125 kufikia 2027, basi uchumi wa ulimwengu unaweza ukadorora mpaka kufikia 6%. Na kwa maana hiyo wanaonya kwamba huu mgogoro ni lazima ushughulikiwe, kwa sababu ukiangalia tangu mwaka 1980 kimsingi ni mara 4 tu kadhia kama hii ya uchumi kuwa katika mtikisiko kuwahi kutokea, hasa ikiwemo tukio la karibuni tutakumbuka la COVID-19 ambalo lilimalizika mwaka 2020, ambalo liliyumbisha utangamano wa shughuli mbalimbali za kiuchumi, kiwemo flow ya bidhaa na huduma katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana kutoka vizuri sana kiuchumi na hata kiusalama kwa kweli. Kabisa. Bwana sawa, wewe endelea kutufuatilia. Asante sana. Wewe unasema nchi yoyote ya Kiarabu hapo ulimwenguni haipaswi kuwa na nyuklia sababu hawataitumia kwa amani. Hawa wameumbwa ku jamani. Haya, lakini anasema nchi nyingi hazitakiwi kuwa na nyuklia sababu anaamini hawatazitumia kwa amani. Lakini asisahau kwamba kuna mataifa ya Kiarabu ambayo pia yana nyuklia. Ndio. Jaandika jina lako ndugu yangu, lakini ujumbe wako umefika. Nimekuona Salom Kanoni anauliza mbona Trump hayataki mafuta ya Nigeria, yana nini? Anataka kwa Mwarabu tu. Niko Kiomoni, Tanga. Chambueni. Asante. Pia wewe unasema kaka cha kupewa na Exaudi, habari za asubuhi. Kilimanjaro tumeamka salama na mvua kidogo. Vipi mvua Dar es Salaam? Naitwa Kamili Temu wa Kilimanjaro. Huko nako kuna baadhi ya maeneo. Stanford Mtwe, serikali ya Nigeria ilikwama wapi kuzuia majanga ya utekaji na uuaji huko? Anaitwa Igogi Wani kutoka Mpwapwa na ameandika ujumbe wake. Mwanaharakati fundi simu kutoka anaitwa Mr. Joseph Kinasa wa Isaka Mission, uwanja wa Nyerere, Buchosa, Mwanza, Tanzania. Anasema watupe shuka mirambo, amewahamisha ndugu zake. Sawa bana, asante. Na wengine wote ambao mmekuwa mkiendelea kutuandikia, Mungu atuepushe na hayo majanga ya vita. Kwa kweli ni some kama Ramadhani Kimweri aka Onyango, na yeye pia ameandika ujumbe wake. Kuna ziara pale Marekani ya King Charles watatu. Ndio. Pale Marekani ilitarajiwa kwamba ingeahirishwa, lakini wametangaza kwamba ipo na ameshafika pale. Ni ziara ya kikazi, ilitarajiwa kuwa ya kihistoria pia, na tutasubiria kuona mambo yatakayozungumzwa. Sisi kwa tukikupa update kutokea hapa, wala usiwe na wasiwasi. Ndio. Lakini ni ziara ambayo inakuja katika wakati ambapo utakumbuka wiki kadhaa hapo nyuma Marekani na Uingereza zimekuwa katika msuguano wa kuonekana kwamba Uingereza ni kama imemgeuka mshirika wake. Utakumbuka kwamba Uingereza ni moja kati ya yale mataifa ambayo yamekataa kujiingiza katika vita ya Iran hasa kijeshi. Kwa hiyo King Charles kama mfalme wa Uingereza, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanaona kwamba yamkini ikawa ni ziara inayolenga pamoja na kumpa pole Rais Donald Trump kwa shambulizi la Jumamosi la wakati ule wa hafla ya waandishi wa habari wa Ikulu,
inaweza pia ikawa ni namna ya kutuliza mambo ambayo yamekuwa baina yake na Keir Starmer, waziri mkuu wa sasa wa nchi hiyo, hasa kwenye kutupiana maneno kuhusiana na hii operation inayoendelea Iran, na Uingereza ikionekana kusimama na Ufaransa na mataifa mengine ya ndani ya muungano wa NATO na Umoja wa Ulaya kama kuwa kinyume na kuisaidia Marekani, jambo ambalo Marekani imekuwa ikilalamikia kwamba ni kama imesalitiwa na washirika wake hao kwa muda mrefu. Mfalme Charles anatarajiwa kuhutubia mabunge yote mawili ya Marekani ya Congress, lakini pia atatembelea maeneo kadhaa na kuhudhuria uwekaji wa shada la maua kuwaenzi wanajeshi waliokufa wa Marekani na Uingereza huko Virginia, na shughuli nyingine ambazo kwa kizifanya pale nchini Marekani. Asante pia Johnny Kadilo anasema kesi ya Gachagua Kenya, sawa, kuna kesi na jana ndo alikuwa akihudhuria, ndio aliyewahi kuwa naibu rais wa Kenya aliyeng'olewa. Kesi jana ilikuwa ikiendelea ya kupinga kuondolewa madarakani. Kwa hiyo naona pia watu wakitoa maoni yao. Asante kwa kunikumbusha vikao vya kusikiliza mashauri ya kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kutaka uamuzi wa kumuondoa madarakani ubatilishwe vimeanza jana Jumatatu mjini Nairobi. Tutaendelea kupata update mbalimbali kuhusu vikao hivyo. Mawakili wake wameiambia mahakama kuu kuwa mchakato wa kumuondoa madarakani ulikuwa na mapungufu mengi. Lakini Exaud, mimi hapo kidogo kinachonistaajabisha ni kwamba miezi michache iliyopita Rigathi alianzisha chama kipya cha kisiasa na kipo, lakini pia wakati huo tayari alishaanza mchakato wenye sura inayoelekeza na of course alishakiri kwamba anagombea urais katika uchaguzi unaokuja, na wakati huo amefungua kesi ya kupinga kuondoshwa katika unaibu rais, maana wao hawasemi makamu wa rais kwa mujibu wa katiba yao ya 2010, unaibu rais. Sasa na uchaguzi unafanyika muda si mrefu tu, miezi michache inayofuatia hapo mbele. Sasa najaribu kufikiria ikitokea sasa karudishwa madarakani na wakati huo mchakato wa kugombea urais umekaaje? Lakini naoneka kabisa kwenye kuondoshwa Rigathi hajafurahia na wala hakuwa tayari. Hawa wanataka wanasema nini, kama kusafisha kwamba uko mbeleni status yake isije ikawa nilifukuzwa au nilisimamishwa, yani iwe ni alionewa, yani ionekane hivyo, isomeke hivyo kwenye vitabu vyake. Ni kweli, kwa sababu ukiangalia mchakato wa kuondoka kwake ni kwamba alitimuliwa kutokana na wanasiasa wana hiyo ya kurekebisha historia kwamba isije kasomeka nilifukuzwa. Kisiasa ikibaki hivi manake inaweza kumtia doa kwenye pengine kugombea au hata huko kidiplomasia hasa kimataifa, ikakubadilishia jina. Ni sahihi. Bwana Aidano Julius ukiwa Kibanda Maramba, jambo lako hili ndugu yangu kutokea Tanga kule, niandikie, nenda pale Instagram, andika Exaud Msaka habari, alafu njoo DM, tutamalizana vizuri tu. Aidano Maramba Tanga kule, anasema mtee, naomba tuzungumze. Sasa tuzungumze hapa njoo pale DM, njoo Instagram pale, wasilisha jambo lako. Mimi nawaona wengi sana wanaofanya hivyo.